Sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi, President William Ruto, tunakuomba utuletee wanaume wawili hapa nyumbani, tunataka tuwaulize maswali. Tunataka utuletee Wetangula atoke Nairobi akuje, utoe Mudavadi atoke huko akuje. Tunataka kuwauliza maswali. We want. Wewe sikia mtoto Mluya. Mtoto Mluya sikia. Tunataka tufanyishe mheshimiwa Musalia Mudavadi interview. Atuambie wakati inji ilikuwa inadhihirika inaharibika, yeye alikuwa hapo wapi kama advisor wa President William Ruto. Number two, we want mheshimiwa Wetangula kuja hapa Kakamega. Tumuulize airport ya Kakamega, mbona aling'oa akapeleka Bungoma. Tunataka Wetangula tuambie mbona immigration office aling'oa kutoka Kakamega akapeleka Bungoma. Your excellencies, yile maneno nilitamkwa na rais, kila mtu ajibike. Rais amesema bibi yake, bibi ya Mudavadi na bibi ya Wetangula na bibi ya na pesa wapate pesa ya mabwana zao. Ndio naomba governors wetu Simba Aradi, chunga bibi yako. Ojuoma, chunga bibi yako. Orengo, chunga bibi yako. Na wewe Baraza. Baraza, sikia vizuri sana. Umetumia 200 million shillings ukapatia bibi yako, amekula kama bibi yako. Tutakuita Nairobi utueleze ilikuwa sheria gani, katiba gani yenye wewe ulitumia kupatia bibi yako pesa yetu. Baliaye ndio mimi namaliza kumwambia kwamba hatuwezi ruhusu vijana wetu wadogo wapoteze maisha yako kwa sababu sisi tumezembea kazini. Ndio mimi ndio mmoja wao watu wa kwanza nimetangaza mapema, yule mtu mwenye amezembea kazini akiwa governor hapa Kakamega, Fernandez Barasa, nitatoa vizuri kabisa. Kibaruwa hiko. Asante sana. Mimi siku ya leo nitasema mambo makali sana. Hakuna ujinga hapa. Sitasema upumbafu hapa. Sitafuata mtu kwa matako hapa. Mheshimiwa Raila Odinga, umwami wiki lifambeto paranyo. Umwami wanje. Na mimi nakushukuru sana. Ebu simama tu nikushukuru kwa yale uliyosema juzi. Huyu mkamba watu walikuwa nasema ni muoga. This is a man and a half. For 4 minutes you spoke, watu wamekutambua Kenya hii. Na watu wa Mumiasi Kakamega pia wamekutambua. Mheshimiwa James Arengo, you fought and fought and fought with Raila. Right now Gen Z's have come. They don't need to be advised. They don't need to be advised by anybody. Mnawachukua kama watoto. Mimi nasema no dialogue. No dialogue, baba. No dialogue. It's not Roma. No dialogue. One thing I have to tell Kenyans. Why do we have foreign occupation in Kenya? Foreign soldiers here. Genesis Mupo. Kuna majeshi America hapa. Kuna British soldiers here. What are they doing in this country? Kwa jenisi, kwa mkutano mmoja, American soldiers were seen together with the KDF. American soldiers, British soldiers, it's time for you to depart and leave our country and respect our sovereignty. Wangapi wamekubali those soldiers to go? Secondly, I've been offered to be a minister
Nilipigia simu juzi, oh Wajakoya, eh Wajakoya, nimeambia Ruto, pack your position, give to whoever wants it and go to hell with it. I don't give a damn. I am very bitter today. And to those who want to be recycled, Genesis, anytime you see a recyclee, yule mtu ambaye amekuwa recycled, just say no. And Baba, my message is very clear. Call these boys ni watoto wako. Genesi wote ni wajuku wa Baba. Wajuku wa Baba. They will listen to Baba. Because Baba's spirit ndio inatembea. Ilipitia kwangu, iliingia kwa Orengo, ikapiga mpira, ikaenda kwa Tuoma. Wakati ile Tuoma likuwa na Baba, ikatoka pale, ikaingia kwa Soti, ikaingia kwangu. And I became the first Kenyan to speak fearlessly after attributing my what have you from Baba. Semeni, we are fearless. We are fearless. We shall go and conquer the kingdom. We shall not sanitize Ruto, and therefore there is no way. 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 We are going to sit with Ruto and speak with him. Mheshimiwa Eugene and myself spoke this morning. We spoke yesterday. Mheshimiwa Eugene tafadhali. I want just to confirm. Just stand up because I'm going. We spoke with Eugene. Na mimi na Eugene tumechukua kauli moja. We are not going to sit on that table. Eugene confirmed that. Niseme nisiseme. Nitangaze. Nataka kujua msimamo wangu. I am not boarding. Mimi nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Na viongozi wetu wako hapa. Nataka niseme hivi. Kenya iko kwa hali ya uchungu. Kenya iko kwa hali ya uchungu. Nataka tujiulize kama viongozi. Wakati Gen Z walijitokeza, niliangalia maasemu tatu ambao walienda. Mahali ya kwanza walienda mpaka wakaingia katika bunge. Wakaingia mpaka bunge. Na hii ilikuwa ni sawa sawa. Ya pili walienda mpaka Supreme Court. Na baba, hawa vijana ni wa vijana wako. Wakauliza maswali kule katika Supreme Court. Ya kwamba ile hot air ambayo mlikuwa mnasema, sasa leo ndio mnaona hot air ya kunyang'anya na kunyakua kura za Raila Amolo Odinga. Mahali ya tatu walitaka waende ni katika ikulu. Sasa mimi nataka kuomba viongozi wenzangu, vijana, these gentlemen, these young men, they are serious more than any other generation. They are more serious than any other generation. They have done something we have not done as leaders. Within 14 days, cabinet yote meenda. Within 15 days, IG meenda. Sasa mimi naomba hivi viongozi wetu, tujaribu kuongea na vijana. Kama kuna dialogue, tuanze dialogue na Gen Z kwanza. Tujue wanataka nini na mwelekeo yao ni nini. Kabla kwenda kule katika ikulu, mimi tumekuwa na Wajakoya leo kila mahali tunaenda. Na najua Wajakoya, mtu anamuona, akiona yeye Wajakoya anapita. Wakasema hao kama watu wa Western wataka ukweli ifanyike. Mimi nataka niombe ya kwamba tuone ya kwamba ukweli imefanyike. I'm begging us to dialogue with the thief.
to dialogue with the thief. To dialogue with the thief. You must ask yourself some very serious questions. To dialogue with somebody who is killing our people. Unajua leo, karibu watu 11 wamepatikana kule Embakasi. Na kuna wengine bado wako pale bado wanatolewa. Kule Makweni pia kuna watu wamekutana wamepatikana katika kodi. Walikuwa nasema hapo mbeleni watu walikuwa nawekwa kwa Rivayala. Kumbe sasa ni kodi ndio wanapeleka watu.